Tanzania ipo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yako. Habari za saizi watazamaji wetu, ninao furaha kuwakaribisha katika kipindi cha Ijue Benki Kuu ya Tanzania. Lengo kuu la kipindi hiki ni kukuelimisha wewe mwananchi kuhusu majukumu mbalimbali yanayofanywa na Benki Kuu ya Tanzania. Kukuendeshea kipindi ninaitwa Viki Msina, na kusii uwe nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Leo tumepata mtaalamu ambaye ametembelea na atatueleza anaitwa nani. Karibu sana. Asante Viki. Mimi naitwa Fabian Kasole, ni afisa mwandamizi idara ya usimamizi wa mifumo ya malipo ya taifa ndani ya Benki Kuu. Karibu sana katika Ijue Benki Kuu ya Tanzania. Asante sana. Wananchi wangependa kufahamu, tunaposema mifumo ya malipo tunamaanisha nini? Mifumo ya malipo tunamaanisha huduma au miundombinu ambayo inamwezesha mtu kupata kukamilisha huduma mbalimbali za kifedha. Kwa mfano kutuma fedha, kuhamisha fedha kupitia huduma mbalimbali za aidha naweza kuwa za kielektroniki zaidi za kuliko matumizi ya fedha taslimu. Kwa hii yote tunaita ni mifumo ya malipo. Na mifumo hii ya malipo kwa historia ya Tanzania imegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Kuna malipo makubwa na kuna malipo madogo. Mifumo hii ya malipo, ukiangalia historia ya Tanzania tangu ilipopata uhuru mpaka kwenye uanzishaji wa Benki Kuu 1966 mpaka miaka ya 90, tulikuwa tuna taasisi chache sana za kibenki ambazo zilikuwa zinatoa huduma za kifedha. Na mifumo kipindi hicho ilikuwa inatumika zaidi ilikuwa ni huduma za fedha taslimu. Hiyo ndio ilikuwa imetawala zaidi, uchumi wa fedha taslimu. Na kidogo tulikuwa tunatumia hundi. Matumizi ya hundi yalikuwa ni kidogo sana. Na utumaji wa fedha ulikuwa unatumika hasa katika njia hizi za tunaita telegraphic transfer TT. Kwa wale waliotumia hiyo mifumo wanaweza wakaelewa vizuri sana kwamba kabla ya kuanzia miaka 90 kurudi nyuma ni huduma hizi pia hasa zilikuwa zinatumika. Ukianga kufika mwaka 1990 serikali ikaipa Benki Kuu jukumu la kupitia kuboresha mifumo ya malipo nchini. Na Benki Kuu kuanzia hapo ilianza utaratibu wa kuangalia namna bora ya kuwa na huduma za mifumo ya malipo. Kwa mwaka 1996 tukiwa na huduma mbalimbali kama vile uboreshaji wa huduma za hundi, tulianzisha huduma ya touch, huduma ya clearing house ambapo hundi zinabadilishana mabenki, na tulianzisha vile vile palikuwa na mfumo huo wa malipo makubwa wa TIS pindi hicho ilianzishwa. Lakini katika usimamizi wa hii mifumo ili iweze kufanyika vizuri iliboreshwa sheria ya Benki Kuu ambayo ya mwaka 2006 ikatuwezesha sisi Benki Kuu kuwa na usimamizi wa mifumo ya malipo nchini, ikiwa ni pamoja na matumizi ya sheria nyingine, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni hiyo sheria ya uanzishaji wa Benki Kuu iliyofanyishwa maboresho mwaka 2006. Kwa kipindi chote hicho tumekuwa tukiendelea, Benki Kuu ikiendelea kuhakikisha kwamba huduma za mifumo ya malipo zinaboreshwa kama jinsi ilivyopewa jukumu na serikali kuhakikisha hilo linafanyika. Kwa hiyo mwaka 2015 tukaianzisha sheria ya usimamizi wa mifumo ya malipo nchini. Mifumo ya malipo nchini kama 2015 ambayo sasa ilitoa usimamizi rasmi kwa upana zaidi majukumu ya Benki Kuu kwa upana zaidi katika kusimamia mifumo ya malipo. Mifumo ya malipo ambayo ni endelevu, mifumo ya malipo ambayo ni salama na ni bora kwa matumizi ya wananchi. Kwa hiyo mwaka 2015 tukawa na sheria ya mifumo ya malipo na kanuni zake. Kanuni ambazo kimsingi zinatoa
zinatoa mwelekezo kwamba watu wa huduma wapi wana au huduma zipi za kifedha ambazo zinahitaji watu wa huduma kupewa leseni. Na ili wapate leseni ni taratibu gani hasa wanapaswa kuzifuata. Na baada ya kupewa leseni wanawajibika kufanya nini kuhakikisha kwamba hizi huduma wanazozitoa zinakuwa katika ubora na salama zaidi na zinakidhi mahitaji na malengo ya uanzishaji wa hizo huduma za mifumo ya malipo. Kwa hiyo kwa mifumo hiyo tulionayo ni pamoja na labda niongezee tena kitu kimoja kwamba mwaka 2019 ili kuhakikisha kwamba hizi huduma zinakuwa salama na bora zaidi tukaanzisha sheria ya kumkinga mtumiaji wa huduma za kifedha. Kumbuke kwamba huduma za mifumo ya malipo ni sehemu ya huduma za kifedha ambazo zinasimamiwa na Benki Kuu. Hizo nazo zinatoa maelekezo jinsi gani mtoa huduma anapaswa kumhudumia mteja wake na huyu mteja anapaswa kufanya nini katika kuhakikisha kwamba zile huduma za kifedha anazozipata zinakuwa zinamridhisha na anatoka ameridhika pasipo matatizo yoyote. Kwa hiyo kwa kifupi kwa historia fupi tu ya mifumo ya malipo tulipoanzia na mpaka tulipo sasa ni hapo. Kabla hujaendelea, umetaja kuna aina mbili za malipo. Umesema kuna madogo na makubwa. Mtazamaji wetu angependa kufahamu labda kwa mifano hayo malipo madogo ni yapi na makubwa ni yapi? Asante. Mifano ya mifumo ya malipo makubwa ni mifumo ambayo inatumika katika kuhamisha fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine. Hii mfano wake ni TISI, tunaita Tanzania Interbank Settlement System, ambao mtu ana uwezo wa kuhamisha fedha malipo makubwa kutoka benki moja kwenda benki nyingine. Lakini Tanzania ni mshirika katika baadhi ya nchi za Afrika, kama ni mmoja wa member wa SADC, nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, SADC. Kwa hiyo kuna mfumo ambao unaitwa SADC RTGS. Huu nao ni mfumo ambao unaweza mtu akahamisha fedha kwenda kwenye nchi wanachama wa SADC. Na kuna mfumo mwingine kwa nchi za Afrika Mashariki. Huu unaitwa EAPSI, East African Payment System. Huu mfumo unamwezesha mtumiaji wa huduma za mifumo ya malipo, huduma za kifedha kufanya miamara kwenda kwenye nchi za Afrika Mashariki kwa kutumia fedha ya nchi yake bila kwenda kubadilisha. Huhitaji kwenda kutafuta sijui nikatafute dola au nikatafuta hapana. Au nikatafute fedha ya Kenya ili niweze kufanya miamara, sijui nikatafute fedha ya Uganda, hapana. Unatumia fedha yako hiyo ya Kitanzania kufanya miamara nchini Kenya, kufanya miamara unaokwenda Uganda, inaokwenda wapi bila hata kuhangaika kutafuta kubadilisha hiyo fedha yako. Kwa hiyo huu ni mfumo, hii yote ni mifumo ya malipo makubwa. Na labda tu kikubwa kwenye hii mifumo ni kwamba mifumo hii vile vile imegawanyika katika sehemu nyingine mbili. Mifumo hii ya malipo, kuna mifumo ambayo inasimamiwa, inaendeshwa na kusimamiwa na Benki Kuu moja kwa moja. Lakini kuna mifumo ambayo inaendeshwa na taasisi zilizopewa leseni na Benki Kuu. Na Benki Kuu kazi yake pale inakuwa ni kusimamia zile taasisi kisha kwamba ile mifumo inatolewa huduma inavyotakiwa. Kwa mifumo hii mikubwa yote iko chini ya uendeshaji na usimamizi wa Benki Kuu. Benki Kuu inasimamia tena mifumo ya malipo madogo. Sasa mifumo ya malipo madogo inayosimamiwa na Benki Kuu ni mfumo unaitwa Touch. Touch ni mfumo kwa ajili ya hundi na malipo ya elektroniki. Hiyo ni moja hapo. Lakini nyingine ni ya malipo kwa njia ya elektroniki ambayo inasema ni EFT, Electronic Fund Transfer, ambayo ni sehemu ya hiyo Touch malipo madogo. Ni mfumo ambao umekuwa maarufu sana hasa baada ya kuanza kutumika katika malipo ya mishahara ya wafanyakazi. Tutakubaliana kwamba kwa wale waliokuwa huko nyuma wanajua fedha mzunguko tofauti tofauti, lakini sasa hivi ni tofauti kwamba hela inaingia hapo hapo kwenye akaunti yako imesoma. Huhitaji kwenda kwa mhasibu kuuliza leo malipo yamekuja, hapana. Unaipata ile
ile huduma ukiwa hata nyumbani kwako unaiona fedha imeingia. Kwa hiyo yote inafanikishwa kwa ajili ya huo mfumo wa malipo. Mifumo hii ya malipo madogo ipo ambayo inasimamiwa na watu wa huduma ambao wamepewa leseni na Benki Kuu, ambao ni mabenki pamoja na taasisi ambazo sio mabenki, kwa mfano M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money. Tuna watu wa huduma kama 7 ambao wanatoa huduma hizi za kifedha, lakini kuna watu wa huduma wengine ambao wao wanatoa muunganisho kwa watu wa huduma waliopo kama hawa kina Selcom. Anatoa huduma na ngasha labda fedha kutoka Vodacom kwenda kwenye mabenki, kutoka kwenye benki moja kwenda nyingine. Kwa hawa tunawaita maaggregator, na wenyewe hawa ni watu ambao wanatoa huduma za mifumo ya malipo. Kwa hiyo kwenye malipo haya ya madogo nao yamegawanyika. Kuna matumizi ya ATMs. ATMs ni maarufu kidogo, ndio zilianza kabla mengine kuanza, kwamba at least walau kwamba mtu una baada kuingia benki kuchukua fedha unatumia kadi yako, unaenda kwenye ATM unatoa hela. Mwanzoni ndipo tulianza hivyo. Lakini tena baadaye kuna mifumo mingine ikaja kwa ajili ya malipo, kwa kufanya malipo kwa mfano kwenye supermarket unakuwa na kadi yako, unaenda na kadi. Kuna kama mashine unakuta kako pale kadogodogo, huhitaji kubeba cash. Unafika unachanja, alafu unaingiza namba yako ya siri kuruhusu malipo ya bidhaa ambayo umeichukua. Hiyo ni moja wapo ya mifumo hiyo ambayo tulionayo, na mifumo mingine ni kama nilivyosema matumizi ya kadi na mingine ndio kama hizo za M-Pesa. Watu wakatumegua wanajiuliza hizi huduma za kielektroniki kwa njia ya simu ya mkononi ni nani anazisimamia? Nani anazitoa? Kwa sababu kuna kitu hapo tutakiweka vizuri, kwamba matumizi ya simu, tunaongelea simu, mtu anawaza mawasiliano. Lakini simu hii tunaitumia tena katika huduma za kifedha. Kwa hiyo ukiangalia katika usimamizi tunakuwa kama kuna pande mbili pale. Kuna upande wa simu, kuna upande wa huduma za kifedha. Upande wa simu zinasimamiwa na TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Na upande wa fedha unasimamiwa na Benki Kuu. Benki Kuu kwa maana ya kufanya miamala. Upande wa kufanya miamala ya M-Pesa, sijui Tigo Pesa, etamana, hiyo inasimamiwa na Benki Kuu, na hawa wamepewa leseni na Benki Kuu. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ni taasisi ya serikali ambayo ina jukumu la kusimamia sekta ya mawasiliano, kwa maana ya mawasiliano ya simu, huduma za internet, huduma za utangazaji pamoja na huduma za posta. Mamlaka ya Mawasiliano ina majukumu mengi, na mojawapo ya jukumu ambalo inalifanya kwa karibu sana na wadau mbalimbali ni jukumu la kuhakikisha kwamba watumiaji wa huduma za mawasiliano wanasajiliwa na wanatambuliwa ili waweze kupata huduma kwa ufanisi zaidi. Mtumiaji wa huduma za fedha ambazo zinasimamiwa na wenzetu wa Benki Kuu anapokwenda kutoa pesa kwa wakala, kwa sababu amesajiliwa kwa kitambulisho cha taifa, ni rahisi kumtambua. Kwa hiyo tunalo jukumu sisi kama mamlaka, watoa huduma ambao tunawasimamia pamoja na wadau wengine wakiwemo Benki Kuu, kuhakikisha kwamba tunaweka taratibu ambazo zitawawezesha wanaotumia huduma hizi kuwa katika mazingira ambayo ni mazuri na salama. Wapo watumiaji wengine ambao wameamua kwa makusudi kabisa kuzitumia huduma hizi kwa manufaa yao wenyewe. Tumeshuhudia message nyingi tunatumiwa zikituelekeza kutuma pesa kwenye namba maalum. Na baada ya kufanya tafiti na kushirikisha wadau mbalimbali, tumegundua kwamba hawa ni watu ambao ni wezi, na wanatuma message hizo kwa ajili ya kuwahadaa watumiaji na mwisho wa siku kuwaibia. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kwanza kuwaeleza wananchi kwamba
unapopata ujumbe mfupi kwenye simu yako unaokuelekeza kutuma pesa kwenda kwenye namba fulani, usifanye hivyo mpaka uhakiki kwamba ile namba ndio yenyewe inayotakiwa kutumiwa. Kwa mfano, unaelekezwa kwamba unitumie kwenye namba hii, labda namba yangu ina shida. Basi jiridhisha hata kwa kupiga ile namba ambayo unaambiwa ina shida, ili uthibitishe kwamba ina shida kwanza, au kwa kupiga namba nyingine ya mtu yule ambaye unamfahamu, ili kuthibitisha kama hicho kinachozungumzwa ni kweli, kabla ya kutii kile maagizo yale ambayo unapewa. Lakini vile vile kwa kushirikiana na wadau ambao ni watu wa huduma pamoja na wenzetu ambao tuna taasisi nyingine ambazo tunasimamia huduma hizi, tumeweka namba ya bure 150/40. Pale unapopokea namba message au ujumbe ambao unajua kwamba huu ujumbe ni wa kitapeli au una viashiria vya wizi, basi kazi yako ni moja tu, utume huu ujumbe kwenda 150/40. Watu wanaohusika, kama ni mtoa huduma, kama ni sisi, tutafanya uchambuzi kuthibitisha kama hizo namba ambazo zimetajwa humo zinahusika kwenye wizi na kuchukua hatua stahiki mara moja. Na wadau wenu hasa katika mifumo ya malipo, mna wadau wa aina gani na ni kina nani, labda ungetupata kwa mifano tuweze kuwatambua? Wadau tunaweza tukagawanya sehemu tatu, wadau wa mifumo ya malipo. Wadau wa kwanza tunasema ni msimamizi, kama nilivyosema Benki Kuu ni msimamizi, kwa hiyo ndio mdau mkubwa wa mifumo ya malipo, kama msimamizi wa mifumo ya malipo, lakini vile vile kama mwendeshaji wa mifumo ya malipo. Kwa hiyo na yeye Benki Kuu kama Benki Kuu ni mdau wa mifumo ya malipo. Tuna waendeshaji au watu wa huduma za mifumo ya malipo. Tuna zaidi ya benki 40 Tanzania. Benki zote zimepewa leseni ya kutoa huduma za mifumo ya malipo. Tutakubaliana tu kwamba tukiangalia huduma za kibenki zinavyotolewa sasa hivi, ni huduma ambazo utaziona kasa kwamba zindoko kwenye mifumo ya malipo. Kuna hii huduma ya kibenki inayotolewa kwa njia ya kompyuta. Internet banking. Huko nyumbani una internet yako, una wewe unafanya miamala tu. Unahitaji kuamka. Una simu yako ya mkononi, unafanya huduma za kibenki kwa kutumia simu yako ya mkononi. Sim banking. Watu wanaita sim banking kwa upande wa CRDB, NMB wanajisema wenyewe NMB mkononi. Kila mtu anaita jina lake, lakini tunaita ni mobile banking, kwamba unatumia simu yako ya mkononi kupata huduma za kifedha. Popote uko nyumbani, uko wapi, umelala, unafanya ile huduma. Kwa hiyo hao ni wadau ambao tulionao kwa upande wa mabenki, lakini tuna wadau watu wa huduma wengine ambao sio mabenki. Kwa akina M-Pesa, Tigo Pesa, TTCL Pesa, Azam Pesa, Halo Pesa, Ize Pesa, Yazante, wote hawa watu wa huduma, wote hawa Airtel Money, hawa wote ni watu wa huduma ambao vile vile ni wadau wa mifumo ya malipo. Wadau wengine ambao ndio wa msingi zaidi, kwa sababu tumesema hapa tuna msimamizi, hapa tuna mtoa huduma. Sasa mtoa huduma na msimamizi, huduma haijakamilika, lazima pawe na watumiaji wa zile huduma, ili sasa ile mzunguko mzima wa mifumo ya malipo kamilike. Kwa hiyo wadau wetu wengine wa muhimu sana ni hawa, tunasema watumiaji wa huduma, ambao watumiaji wa huduma inaweza wengine ni kama serikali na taasisi zake. Mtu anaweza kusema sasa serikali inatumia vipi? Serikali tutakumbuka kwamba uanzishwaji wa ile mfumo wa GPG, unautumia mfumo wa GPG, malipo ya serikali yanafanyika, lakini unayafanya kutoka wapi? Utayafanya kutoka aidha kutumia M-Pesa, kwa kutumia Tigo Pesa, kwa kutumia benki akaunti yako. Kwa hiyo serikali nayo ni mdau mzuri wa mifumo ya malipo na taasisi zake. Kwa kweli, kwa dhati, mabenki tunawashukuru BOT kwa juhudi ambazo tunaziona katika kuboresha mifumo ya malipo, kwa sababu ukiangalia huko tulikotoka, ilikuwa kwa mfano mtu anataka kufanya malipo ya hundi,
inaweza kumchukua mpaka siku 7 pesa haijaingia kwenye akaunti yake. Wakati mwingine kama hundi inatoka huko mikoani inaweza kachukua hata siku 14. Lakini kwa sasa hivi tunaona mifumo imeboreshwa especially kwa system ya touch, ambapo tunafanya malipo ya hundi kwa kutumia vivuli vya zile hundi. Kwa hiyo hundi haihitaji na kusafirishwa kwa mwendo mrefu. Na kwa mtazamo huo sasa, baada ya kwanza kutumia vivuli, tunaweza tukatumia hata ndani ya siku 2, siku 1 au 2, hela zinakuwa zimeshaingia. Na hiyo kwa kweli imeleta mafanikio makubwa sana, na naamini kwamba inaendelea kuboreshwa. Na hata kwa sasa hivi TV tunavyoongea wanaendelea na maboresho, ambapo ratiba za malipo kupitia mfumo wa touch zimeongezeka. Zamani zilikuwa zinaishia maybe 9 au 12, lakini sasa hivi naona wanapanga kuongeza ratiba. Lakini pia kutakuwa pia na uwezekano wa mabenki kufanya malipo au kupitisha malipo siku za weekends pia, kitu ambacho hakikuwepo hapo nyuma. Kwa hiyo ukiona hiyo yote ni kwamba inamaanisha kwamba mteja sasa ataweza kuhudumiwa au kupata hela zake kwa haraka zaidi na kwa gharama nafuu zaidi, lakini pia kwa ufanisi zaidi. Na hicho ndio ambacho tunataka tunakipigania going forward, kwamba wateja wa benki waweze kufurahia huduma za malipo ya benki ili kwamba wawe na option nyingi zaidi za kufanya malipo. Lakini pia tunashukuru kuna TIS ambayo inasaidia kwenye malipo makubwa, ambapo unaweza kupata hela zako ndani ya muda mfupi siku hiyo hiyo. Lakini pia kuna EFT ambayo pia inasaidia kwenye malipo madogo madogo kwa njia electronic. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa huduma hizo, na kwa kweli kama mabenki tunasubiri kwa hamu ujio wa TIPS, ambayo kwa kweli tunaamini itarahisisha sana mfumo wa malipo, kwa sababu watu wa huduma wote za malipo kwa njia ya electronic wataunganishwa, na itapunguza gharama, lakini pia itawapa mabenki nafasi ya kuja na huduma nyingi zaidi ambazo zitatusaidia kuwafikia wateja wengi zaidi, sana sana walioko vijijini, ambao ukiangalia kwenye mkakati wetu wa financial inclusion ni wateja ambao tunaona kwa upande mmoja waliacho nyuma, lakini waliacho nyuma ni kwa sababu ya mifumo iliyokuwepo kwa sasa hivi. Lakini TIPS ikija, tunaamini na matumizi ya simu yanazidi kuongezeka, kwa hiyo tutawafikia wateja wengi zaidi kwa aina nyingi za products, ambazo kwa kweli naamini itakuwa ni faraja kwa mabenki, sio kwa mabenki peke yake, lakini kwa wateja wetu wote ambao wana kwa upande mmoja au mwingine wanategemea sana huduma za kibenki, lakini tunashindwa kuwafikia kutokana na changamoto za mifumo iliyokuwepo kwa sasa. Kwa hiyo kama mdau mkubwa wa BOT, tunazidi kuwapongeza na tunazidi kuwashukuru, kwa kuwa niseme ukweli, katika maandalizi yote ya hii mifumo mabenki hawajaacha nyuma. Tumekuwa tukisirikishwa, tuko kwenye kamati mbalimbali, lakini pia wakishaandaa ile mifumo ya mwanzo, mabenki yote yanashirikishwa kwenye kuijaribu ili kutatua matatizo kabla hawajaanza kuitumia rasmi. Lakini pia tunashirikishwa kwenye kuandaa kanuni za matumizi ya hiyo mifumo. Kwa hiyo niseme kwa ujumla, kwa kweli maisha ya sasa ya bankers kwa upande wa malipo ni tofauti sana na huko tulikotoka, na naamini tunakoendelea tutazidi kuja na huduma za haraka zaidi na za bei nafuu zaidi, lakini ambazo zitamfikia kila Mtanzania popote alipo. Wananchi wengi wamekuwa na uoga ile labda simu inapotea, wanakuwa na wasiwasi kwamba wanafikiri na pesa yao imepotea. Labda tugusie hapo kidogo, kuwasaidia wananchi. Nimeibiwa simu bahati mbaya, je, pesa zangu ziko salama au nichukue taratibu gani zile pesa niendelee kutumia kama kawaida? Vizuri kabisa. Kwanza tunasema kama namba yako, tunasema hiyo nywira kwanza, tunaanza na nywira. Watu wana tabia kutunza nywira kwenye ndani ya simu zao, kwenye kama message au kama jina anaandika, unakuta ameandika password au nywira afa ameandika. Mtu anakuibia simu alafu akifanikiwa kwenda kwenye kuunlock ile simu yako, kutoa password ya kuunlock ile simu, kuhakikisha kwamba anaweza kuingia sasa kuangalia vivyoko mle ndani, anakuta umeandika NMB alafu 123 unaona? Aha, kumbe huyu ni NMB. Akiingia kwenye app ya NMB anakuibia hela, kwa sababu umeiweka tayari mle ndani, umeitunza mle ndani. Kwa hiyo tunasema kama nywila yako au taarifa zako hukuzitunza ndani ya simu, simu ikiibiwa
nasema fedha zako ziko salama. Ila kama umezitunza mle ndani alafu ule mtu akafanikiwa kuingia kwenye hiyo simu akazipata zile taarifa alafu pakawa na ucheleweshaji wa kutoa taarifa, hapo fedha zako zinaweza kuwa kwenye hatari ya kupotea. Sasa cha kufanya mwananchi, moja, hakisha kwamba namba taarifa zako uzitunzi kwenye simu yako au uzitunzi sehemu ambayo mtu anaweza akazipata kuona taarifa yako wewe mwenyewe. Hakisha simu inapoibiwa taarifa itolewe haraka kwa watu wa huduma zako, huduma yako. Kama ni benki, toa, kama una huduma za kibenki, katoe taarifa benki yako husika kama umeunga kwenye simu. Kama ni kampuni ya huduma za simu kwa fedha kwa njia ya simu ya mkononi, sijui Tigo, Airtel, katoe taarifa kule, wafunge line yako. Baada ya hapo nenda katoe taarifa polisi ili wakupatie ile loss report utakaopeleka kwenye hizo kampuni au mabank kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zina wao kwamba huyu mtu kweli ambaye anasema hizi account tuzifunge tuzisitishe ni mmiliki kweli. Sasa wadau wenu hususan wananchi wa Tanzania wategemee nini kutoka Benki Kuu katika swala zima la usimamiaji wa mifumo hii ya malipo ya taifa? Watanzania kwa ujumla au wadau wote kwa ujumla watarajie kuwa na mifumo ambayo ni salama. Moja na bora inayotolewa kwa kuzingatia huduma za vigezo vya kimataifa za utoaji wa huduma za mifumo ya malipo. Na Benki Kuu inaendelea na utekelezaji wa mfumo ambao utaunganisha watu wa huduma wote. Ili mimi na wewe ambao ndio wanufaika wa hizi huduma, sisi kazi yetu ni moja, tunataka huduma ya fedha ya haraka. Basi nataka nikifanya muamara wangu sasa hivi mambo yanakwenda. Sio nafanya sasa hivi afu nasubiri kesho. Nataka sasa hivi imeenda, maisha yanakwenda, mimi naendelea na shughuli zangu nyingine za kujenga uchumi wa nchi. Kwa hiyo tunaendelea kukamilisha utengenezaji wa mfumo. Utakapokamilika nafikiri wananchi wataona mabadiliko vile vile makubwa kwamba watu wa huduma wote wa huduma za kifedha wanaunganishwa ili huduma sasa iwe rahisi zaidi. Mwanzoni ni kweli mtu tulikuwa sasa hivi tunafanya, lakini tunafanya katika mazingira ya kusema kwamba ni makubaliano ya mtu wa huduma na mtu wa huduma, mtu wa huduma na mtu wa huduma. Sasa tunasema anyie wote mnakuwa na sehemu moja. Hiyo Watanzania watarajie hilo. Namshukuru sana mtaalamu wetu Bwana Fabian Kasole ambaye umekuwa nasi leo katika kipindi cha Ijue Benki Kuu ya Tanzania. Karibu tena katika kipindi chetu. Asante. Na watazamaji, na mpaka hapo ndo tunakamilisha kipindi chetu cha Ijue Benki Kuu ya Tanzania kwa siku ya leo, ambapo leo kama mlivyosikia tumezungumzia namna Benki Kuu inavyosimamia mifumo ya malipo ya taifa. Kukuendesha kipindi hiki kama kawaida nilikuwa mimi Viki Msina, na kusiendapo utakuwa na maoni, ushauri au mapendekezo, usisite kuwasiliana nasi kupitia barua pepe zetu ambazo ni info@bot.go.tz au botcommunications@bot.go.tz. Hadi wakati mwingine, asanteni na kwaherini. Ijue Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo inayoyafanya. Ijue Benki Kuu ya Tanzania.